cara, não tem ver mais. Ué, aqui em Bia, muito musuri. Alafu boys mtakuwa hapa. Na nyinyi mta nini? Let also have akina mwangi. Mwangi kama kwa na mwangi na Patrick. Mwangi kama kama ni hapa. Patrick nenda upande ule. Photo is being taken. Mtukue mtu pia nini? Mesa mmoja achukue hapa kwa hivyo mishi tuwe tupate some boys wakisaidia hapa as we were taken photo. Mkae hapa nyuma hapa nyuma na wengine wasaidie hawa bankers wetu. Kila mtu awe anasaidiwa na msaidie hata walimu wetu. Zabarau ziwe mo. The next three.
They are distributing based on the rain. The issue is we don't know how long they will last. Because most in the people in Amadia. What happened? That is why we want the red soil. So that I can Kabisa. We'll remind ourselves. Yeah. Ukitoka hapa iwe is our. Thank you.
I think it's in Isha. Si pande, ¿qué es lo que tiene?
Mdogo shaku kuja kusumbua hapa Nairobi. Ruboneka tan na mzuri ishike hivi please sawa ndio Nairobi hapa sasa hivi Unaona hiyo haina nguo.